Kama umejenga, majirani waliokuzunguka wanapitia migogoro ya ndoa, ugomvi, chuki, umeelewa, marumbano, hofu, wasiwasi ambao ni nguvu kuu ya uhai ya chini. Maanake pia na wewe, kwa sababu wote mnachangia ardhi moja, maanake na wewe pia utapitia mambo hayo ya ugomvi, migogoro, chuki, hofu na wasiwasi katika nini? Katika ndoa. Kwa nini? Kumbuka wale majirani unawaona, wale ni nguvu kuu ya uhai, na wewe pia ni nguvu kuu ya uhai, ni kitu kimoja. Si umeelewa? Maanake wataathiri pia hata ndoa yako wewe. Umeelewa? Kwa nini wataathiri? Kwa sababu mpo katika nguvu kuu ya uhai ya ardhi moja, na ukumbuke ndoa ni nguvu kuu ya uhai ya kike, maanake ni ardhi ile. Sasa swali, je, uuze nyumba? Si umeelewa? Nini cha kufanya? Hapana, uwezo kauza nyumba. Cha msingi tu lazima wewe sasa ukuze ile nguvu kuu ya uhai ya upendo. Kwa namna gani? Vizuri sana, kuna njia nyingi sana za kutengeneza hayo mazingira. Usimeelewa? Kama una uwezo, fanya jambo moja la msingi sana. Maana sasa kama umejenga hapo afu majirani hawaeleweki. Yaani wanapitia wana migogoro, wana hofu. Yaani umejenga kwenye mazingira ambayo majirani wana migogoro ya ndoa. Umejenga kwenye mazingira ambayo majirani waliokuzunguka wana chuki. Umejenga kwenye mazingira ambayo majirani waliokuzunguka wana hofu, wana wasiwasi, wana tamaa kwenye ndoa zao. Na wewe ndio umekuwa sehemu ya wale majirani. Maana kuna nguvu ile ya uhai, maana ndoa si nguvu kuu ya uhai. Ili zile nguvu zao za hofu, migogoro na ugomvi zisikuathiri, lazima wewe ufanye jambo katika asili, katika ufahamu, katika nuru, katika upendo mkuu uliokuwa kamili. Unafanyaje sasa? Ni rahisi sana. Umeelewa? Hakikisha wewe unakuwa ni msaada kwao kwa kuwapa maji. Maji gani? Maana kama una uwezo, tengeneza bomba litoe kwa nje. Kazi ya maji ni kusafisha. Maji ukitengeneza maji na kuwapa ni bomba, kuwapa au majirani waliokuzunguka ambao wanapitia hizo changamoto za hofu, migogoro na wasiwasi na kero kwenye ndoa zao, wewe ukani sababu ya kuwapa maji. Maana yake kazi ya maji, unasafisha ile mji wako. Kipindi yale maji unatumia bure, maana yake wewe pia unakuwa ni sehemu salama. Na ndio maana watu wengi wanaoelewa hiki kitu, wakijenga kwenye mazingira hayo, huo wanagawa maji. Zipo nyumba nyingi mjini zina mabomba nyingi. Umeelewa? Huo wanagawa maji bure. Yale maji anayotoa bure ni kwa manufaa kwake yeye anayetoa maji, sio kwako wewe unayetumia. Ananufaika vipi? Anasafisha. Nguvu kuu ya maji ni kusafisha. Nguvu kuu ya maji ni kuweka mambo yakae sawa. Sio, umeelewa? Hiyo ndio njia ya msingi sana ya kuepusha matatizo, kero, hofu, chuki, wasiwasi ambao wewe unaweza ukaupata kwa sababu tu umejenga kwenye mazingira ambao waliokuzunguka ndoa zao zinapitia migogoro, kero, hofu, wasiwasi na chuki. Ukigawa maji, ukatengeneza bomba nje, ukaanza kuwapa maji wao majirani zako ambao ndoa zao zina shida, majirani zako ambao wana chuki, majirani zako ambao wana wasiwasi, manake wewe unayegawa maji unatengeneza nguvu kuu ya uhai ya upendo katika ndoa yako, nguvu kuu ya uhai ya utulivu katika familia yako, nguvu kuu ya uhai ya amani na furaha katika ndoa yako na katika familia yako.